tumeamua kama baraza la usalama katika taifa la Kenya kwamba wale wote watakaoajiriwa kwa jeshi la Kenya, kwa polisi wa Kenya, Kenya Forest Service, Kenya Wildlife Service, asilimia 80, 80% watakuwa hawa vijana ambao wamefuzu kutoka National Youth Service. Vile vile, tumekubaliana ya kwamba National Youth Service katika ile harakati ya kupanga vijana watakaoenda kufanya kazi katika nchi ya nje. Already we are concluding negotiations with Germany. We are concluding negotiations with Saudi Arabia. We are concluding negotiations with another 8 countries on export of labor. And the National Youth Service is going to be the central organization for pre-deployment training so that Kenyans understand what they need to do when they go out for work as labor that is exported from Kenya.